Mimi kwa jina naitwa Mdezele Geleza. Kutoka Kwale County. Kutoka Kwale County. Nakumbuka tulikuja Kibra siku nyingine tukakupatia Probox. Nilisikiaje wakati ambapo unaambiwa Mdezele bwana wewe ni mshindi wa brand new Probox? Nilisikia raha. Mpango wa hii gari mimi nataka kufungua hoteli yangu kwa sababu mimi nakuanga mobile chef. Gari niko nayo. Na ninafanya hii kazi. Alafu ndio nipelekee. Na una deliver wapi na wapi? Na deliver kwingi. Sasa hii ni napeleka Westlands. Alafu hii napeleka huko mbele Kitisuru. Probox imesaidia kuhusu deliver ku deliver. Kwa sababu ilikuwa lazima ni nilipe nini Uber ndipo nipeleke, lakini siku hizi imenirahisisha. Ninapeleka tu, yani ni rahisi. Mimi nawaomba sana watimize ndoto yao kwa Lotto. Cheza Lotto utimize ndoto yako. We are changing lives. Jichanue tosika hipasaka. Kila siku kuna guaranteed 1 million shillings katika daily draw na zaidi ya 5 million Kenya shillings guaranteed kila wiki. Si hayo tu, chomoka na brand new Probox 2016 model Jumamosi hii. Nenda kwa Mpesa paybill number 777000 account name web. Cheza na kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 na utosike hipasaka. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.